Mombasa oye! Mombasa oye! Aya vijana tutulie kidogo. Asante, nyamazeni. Nyamazeni kidogo. Sasa, leo, kimya kimya, fulangenge oye! Aya nyamazeni tusikize habari muhimu leo. Mheshimiwa party leader wetu, nataka niseme hapa Mombasa tuko locked. Hapa sisi ni wana ODM. Na nataka leo vijana nyamazeni. Nataka leo nisizungumze na hamasa. Leo party leader nataka niseme kwa chama chetu kina sera. Na katika sera ambao ziko, moja ambao umeisema, sera ya haki ya kuishi. Watu kutakana kuishi. Jana Kenya Kwanza wameenda kuwavunjia watu wa pale Changamwe. Kwa hivyo tunalaani vikali kitendo chao. Na siku za nyani ni 40. Miti yote akitaka kufa uteleza. Serikali ya Ruto 2027 tutaipeleka pani, piga nduru ya Raila Odinga. Wanachama wenzangu, sera ya pili, baba ametueleza right to food, sera ya chakula. Baba, nataka niseme katika serikali yako ya Mombasa inaongozwa na Abdul Somad Sharif Nasir, leo watoto wote katika ECD Mombasa nzima wanakula chakula bure kwa ajili ya Governor Abdul Somad Sharif Nasir. Mpigieni makofi Governor Abdul Somad. Mheshimiwa party leader, leo umezungumza, umesema sera ya tatu ni sera ya right to education. Leo nataka nikuambie kwa mara ya kwanza Governor anazunguka shule mpaka shule ili kuwapatia watoto basari ili waweze kusoma. Piga nduru ya Governor Abdul Somad Sharif Nasir. Mheshimiwa party leader na wanachama wenzangu, juzi tulikuwa Lamu, tukaona Lamu mtoto wa mwaka mmoja kutibiwa ikiwa hana pesa anafukuzwa katika hospitali. Mheshimiwa party leader na wanachama wenzangu, kuanzia mtoto ambaye ana mwaka mmoja mpaka miaka mitano, serikali ya Abdul Somad matibabu ni bure. Mpigieni makofi gavana wetu. Hizi zote nimezisema mheshimiwa party leader kukuonyesha ya kwa kuwa serikali yako ya ODM inafuata manifesto yako ya ODM. Kwa hivyo mimi nawasihi yule William Ruto ambaye alisema mambo ya bodaboda, leo bodaboda imekuwa ngoja ngoja. Yule alisema maneno ya mama mboga, leo maneno ya mama mboga imekuwa mama ngoja. Nataka kumwambia badi Talib, nikiwa kama kijana mwepesi, garange di mabiore mpangate. Robert Nesta Male, Bob Male amesema, you can fool some people sometime, but you cannot fool all the people all the time. Asante. Kwa hivyo tutaka tumwambie, siku zake zimefika, baba Raila Odinga. Nataka niseme leo kama kiongozi, uongozi hujipi, uongozi unapewa, na wanaokupa ni wananchi. Kwa hivyo baba Raila, ukataka usitake, sisi wananchi tushaamua 2027 ni wewe ndio rais wa nchi hii ya Kenya. Piga nduru ya Raila Molo. Asante sana. Mwisho kabisa, na wasihi Mombasa tujisajili wengi kama wanachama wa ODM, na nataka ni kuhakikishie SG, ODM jomfu imetoka namba mbili, lakini tutakaza ukanda. Wakati mukirudi, jomfu itakuwa imetake over ndio namba 1 katika usajili wa ODM. Asante, Mwenyezi Mungu atubariki. Thank you so much. Haya, jei tulia bana. Haya, vijana oe, Ruto ni? Ruto ni?